Watu ambao wenyewe walikuwa wanaitwa gorillas. Au gorillas ni wale watu, kikosi cha watu wachache wa Kichina walikuwa wakijitolea kupambana na Wajapani wasichukue bidhaa za Kichina na kupeleka nje ya nchi. Basi leo hii misituni kuna nguruwe pori mmoja alikuwa akijitafutia kitoweo, akijitafutia chakula. Lakini ilikuwa ni siku mbaya sana kwake kwa sababu alikuwa wako wawindaji watatu. Mmoja anaitwa Wa Wolf, alafu wa pili wanamuita Pil, na watatu wanamuita Miguel. Bwana, ni shida majina yao nitakutajia kwa Kichina, lakini hayo ni majina yao ki, yani majina ya kawaida ambayo sisi sote tumezoea Uingereza pamoja na Watanzania pia. Sasa nguruwe huyu alikosokoso na silaha za jadi, hizo ni shida mzee. Hao wawindaji walikopo wamekuja kuwinda kujitafutia kitoweo ni kwenye milima fulani huko ndani ya China. Sasa jamaa huyu ndo anamuita Wa Wolf. Au jina lake lingine wanamuita Tangal. Tangal! Inakuwaje Tangal? Akamba tumkimbizeni ukitoweo. Tendeni. Yo binti hapo wanamuita Toha. Mwone? Alafu jamaako ndo wanamuita Pira. Sasa likopo akimkimbiza yule kitoweo ambao likopo ni nguruwe pori. Unaweza kumuita Wildy Boar. Au Soban. Lakini unaambiwa siku hiyo wakati ya watu walikuwa wanafanya hivyo, iko mission ya pili ambayo ilikuwa inafanyika kwenye milima hii, kwenye misitu hii, ni kwenye milima fulani huko ndani ya China kama jinsi nilivyoweza kuambia. Wao walikuwa wakifukuza kitoweo. Lakini kuna mambo asiri sana ambayo yalikuwa yanafanyika. Ni kipindi ambacho wa Japan walikuwa wanakuja ndani ya China na kuchukua opium, na pia ziko toxic gas bomb inasadikika Louise ilikuwa zinasafirishwa. Hao watu kitaalamu wanaitwa devils. Unamwona huyu? Huyu ni devils. Yani wale watu ambao wanatumwa, yani uwezo katafsiri kama ilivyo kawaida kwamba devil shetani, hapana. Yani kuna watu ambao wanakuwa wanatumwa kwenda kufanya kitu fulani. Sasa kama yupo alikuwa ametumwa kwenda kutega bomu katikati ya barabara, ili majeshi ya Kijapani atakapokuja kupita, basi yaweze kushambuliwa kiurahisi. Hawa ndio tunawaita sasa gorillas kwa pamoja, ambao walikuwa ni jeshi dogo la Kichina lililojitenga pembeni huko kwa ajili ya kupambana na wale wa Japani. Sasa wanapiga stori za kawaida, wanacheka na nini. Sasa unajua wanapokuwa pamoja wanajeshi nini wabii kupigiana stori za kuachekesha na za kuwafurahisha. Wewe mpuzi mkubwa, una hata point. Unaongea ujinga mtupu. Sasa gafa amefika kamanda. Wanamuita kamanda Hu. Pambanyo wapuzi mmekaa hapa mnachekacheka tu kijinga. Puzi wakubwa, hebu ngoja nije nikae hapa. Ni wapi michongo ya nguvu? Yana alivyoingia kwa mkwara utasema ana bonge la point. Wewe unajua maisha bana? Maisha ni marahisi sana. Ambe sasa wewe mkubwa. Hao maisha ni marahisi kivipi watu tunapata msoto namna hiyo kwa watu wanacheka kinyama? Ambe sikilizeni. Nchi yetu sisi ya China ni nchi ambayo tunahitajika kuipambania kwa ajili ya kupata uhuru. Akamba ndo maana yake hapa tumwachi Mjapani hata mmoja akatizi. Sasa lakini tukiachana na upande wa kule tunakuja upande wa pili. Kuna binti ambaye anamuita Wong Daifong. Wong Daifong alikuwa anafanyaga kazi ya kuweza kuwapatia wanajeshi maji ya kunywa. Unaona? Na yeye pia ni mmoja kati ya wanajeshi. Lakini kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwaletea wanajeshi maji ya kunywa. Wakati wanasubiria vikosi vya Japani vipite na waweze kuvishambulia. Basi alianza kugawa maji kwa wanajeshi. Binti ambaye anamuita Wong Daifong ni binti moja machachari sana. Yani ni shigide. Shida. Basi jamaa mmoja alimwonea huruma akampatia kitambaa nini. Nile kujifuta majasho, unajua ni kazi ngumu mno. Wanajeshi wanywe maji ili waendelee kufanya mawindo kwa winda. Wajapani ambao wanasemekana walikuwa wanapitishaga silaha toxic gas bomb.
Sasa upande wa pili Kitimoto bado anafukuzwa mzee mkubwa. Ha, ilikopo ni shida. Bado Kitimoto anafukuzwa baba. Si mchezo. Yep. Mkala anamuita Tangal tu hapa pamoja na Pira. Huyu Kitimoto kitaalamu anaitwa Willy Boa. Kumbuka nimekwambia ni mnamo mwaka 1942 kwenye vilima fulani huko ndani ya China ndipo tulipoanzia picha hii. Sasa iko mitego maalum mzee mkubwa alikuwa pameka za Tangal. Akaruka namna hiyo. Hebu bwana. Au jamani shida. Sasa hii mitego alikuwa pameka peke yake. Hao wenzake siwajuka kuna mitego. Kamkamata. Hawa sio mkamata vizuri kinyama. Akaambia ndo maana yake muindaji siku zote anajua mbinu za kuweza kukamatia kitoweo. Mbona lakini sio ungetupa taarifa mapema kwamba watu wa nini? Mtu amekamata kitoweo, wewe umekana kitoweo tungeuja kukamata na sepa na hii mitego. Lakini wanafurahi kwa sababu kitoweo hichi watakula kwa pamoja. Ila kosa ni kwamba Yangale aliweka mitego yake bila kuwapa taarifa. Ngeza atakuwakamata wenyewe. Yakuja kuleta shida mno. Ambia mkubwa, tayari naona kuna majeshi kule yanapita. Sasa inabidi taarifa itolewe haraka haraka. Majeshi ya Kijapani yalikuwa sasa yanapita kupitisha hizo gas. Akamwambia peleka taarifa upande wa pili. Ziko signal maalum ambazo zinatolewaga kwa wanajeshi. Unaona? Akachukua kioo fulani na kisi mwanga. Signal kwa hiyo akamwambia tayari kuna signal huku. Kuna signal tayari kwamba wa Japani ndio wanapita sasa hivi. Jamaa anaangalia muda anasema ni saa 6 na nusu. Puzi mkubwa, kuwa makini. Hey! Sasa kila mmoja aweze kuwa makini, mjiandae. Kila mtu ashike nafasi yake. Hapa hakuna kuacha silaha ziweze kupita. Na wewe, nenda kule. Wewe njoo hapa. Akaamba na usishangae shangae hapa, sawa? Chukua wanajeshi wachache uende nao. Wewe fuata nyuma. Sasa kila mmoja ashike nafasi yake vizuri hapa. Hakuna kufanya uzembe wa Japani wakapita, nataka kutupa chakula. Utakuja kulia mwenyewe utakikumbuka. Hapo ukitupa hata kipande kidogo tu ya chakula mzee mkubwa utakumbuka. Sasa wakati toxic gas bomb zilikopo zinapitishwa. Sasa huku upande wa pili baada kumkamata ule kitoweo baba walikuwa wanafanya tu kumbanika namna hiyo taratibu kabisa. Akamwambia chukua hapo kichanganyia basi itakuwa na ladha nzuri mno. Sasa binti ajapenda unje kuna vitu vingine baadhi ya watu hawalagi. Sasa kwa nini unaonyesha kuwa na sura uzuri wakati tuko pamoja hapa? Cheka basi hata kidogo. Aisee jamaa wangu sinikate hata kasteki kadogo hapa. Yendo kisu imewakawaka namna hii. Aisee umeinoe kanoeka iti. Kambia ni sui jaribu sa uone. Sani jaribu nkija kujikata hapa. Mambo usogope. Mambo safi kabisa hapa, tukichanganya hapa tunapata ladha moja amazing sana. Ambia ndo manake, lakini mimi siwakike niko hapa naweza kuwasaidia kupika. Sasa huo mikono imepinda hivyo unapika na mpikeni. Kambia mimi najua bana kupika, acha bana kuniambia hivyo. Binti ya Kazira kumea. Jamaa anacheka. Niambia binti mikono imepinda hawezi kupika. Kwa basi hamna shida. Haya, tupike kwa pamoja. Tuone ufundi wako. Sasa binti akapewa nafasi ya upishi. Wakati upande wa pili kule kwenye majeshi ya Kichina, hao wanajitaga gorillas. Sio gorilla, guerrillas. Unaona? Sasa wanatega mzee wa Japan wafike kwenye anga ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuwashambulia. Magari ya Kijapani pamoja na silaha ilikopo ni mengi mno. Sasa wazo kubwa wamejipanga kikamilifu mzee mkubwa. Yaani ni usipime. Kumbuka ni sambamba kabisa na Raja DJ The Great au Prince Megatroni ategwa mzee apite kwenye hanga za Mchina. Wakatoa amri wasogee wale wa mbele ambao walikopo wameshikilia silaha maalum hizo kwa ajili ya kufyatua mabomu. Sasa wa Japan wanajisogeza kwenye 18 mzee mkubwa. Ndasogea, sogea, sogea, sogea. Sasa wanasogea mbele taratibu mzee. Ghafla gari ya kwanza likanyaga bomu.
Sasa ndipo palipo kucha baba. Hebu mambo mambo. Aha. Sasa wazo kubwa huko pembeni pia walisikia milipuko wa mabomu. Rasima tunze tu huko. Wakaangalia ni kipi ambacho kinaelewa maka umesikia milipuko wa mabomu. Simama. Sasa mkubwa anasikilizia ndo kapanda wa Wajapani. Huyu jamani isiweza kutosha mzee. Huyu jamani shida ni sniper wa nguvu. Akaambia tunze tu ni mbele. Sasa ngome inavutwa mbele kwa mbele mzee. Alishajua ni upande gani ambapo wale mabomu yametokea. Na kwamba pia Wajapani walikuwa mjigawanye kwenye vikosi viwili. Wako wale ambao walikuwa na magari makubwa, alafu wako wale ambao wanakuja na pikipiki za matairi matatu. Wakiongozwa na kiongozi wa Wajapani. Sasa Wajapani wale ambao walikuwa kwenye wale magari makubwa ambao walikuwa wakisafirisha hizo gesi ambazo zinaitwa toxic gas bomb. Na wao pia walikuwa wameshuka kwa ajili ya kuangalia ni wapi au ni wakina nani walikuwa wanawashambulia tayari kabisa kujibu shambulizi. Shambulia! Ikatekwa kwanza mabomu baba. Ni bwana. Haya sasa. Haya sasa. Hoya hoya. Hailikopo ni chuma juu ya chuma mabomu tu mabomu baba. Sasa unaonyeshana kwamba wa jamaa wako upande wa juu. Inashambuliwa huko huko juu kwa juu baba. Hawa waliovaa mavazi ya kaki hawa ndio wa Japani na wale kule juu ambao wamevaa mavazi kama ya kijivu fulani hivi ambayo inataka kufanana na blue hawa. Hawa sasa ndio wa China. Wazo kubwa wameka bendera mbele kwenye silaha zao. Wanashambulia vibaya mnuwezi kwa mini mambo. Hebu wana. Hapa toxic gas bomb waendi mahali wote. Gorillas wamesimama pale. Hawa gorillas wanakuwepo ni regular. Ni regular ni kinyume na wao. Hausu wana. Sasa inapigwa ngoma namna hiyo. Yesa yesa. Vita vilikuwa ni vikali mno. Tukimbie, tukimbie. Retreat, retreat. Kama mheshimiwa ni akwambia tuende huku. Hamna cha mheshimiwa nini hapa ni kuwakimbiza huko huko. Yeye hapa ni mkamate mkamato, ukimshika unamchinja vibaya mno. Aha. Sasa majeshi ya Kichina mengine yaliwazungukia wale wa Japani kwa nyuma. Unaona? Wakiangalia hivi kwenye mabomu. Ni gesi maalum hizo za mabomu. Sasa wanasogea mbele taratibu tuenze tuni. Kimya kimya. Ina hapo ni watu watachinjwa kaa kuku. Tazamie mambo. Yep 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 yep. Ha, watu wanakuja kaa vicheche baba. Chinja. Fungua bucha mzee mkubwa. Yanapo ni maparu njenje zingua udanje baba. Risasi ya kichwa. Ukakatwa shingo. Hei bwana. Haya haya kume kucha baba. Kume kucha. Hiyo. Haya sasa. Chinja kwa chinja. Ha kamanda huu. Hei bwana. Sasa vikaletwa vya usafiri maalum hivyo kwa ajili ya kubebea ile mizigo ambayo ilikuwa inachukuliwa na Wajapani. Kakatwa hizo kamba mzee, paru hizo zimejaa damu kila mahali. Hizi sasa ndo wanaita toxic gas bomb. Ni gesi maalum ambazo zinatengenezaga milipuko ya nguvu. Yaani hizi ni hatari mno. Sasa kato pia wale wawindaji watatu ambao walikuwa wamekuja kwenye hivi vilima. Sasa unashangaa sauti ilikuwa inatokea wapi? Mbona itakuwa ni upande gani kwambia sikiliza? Itakuwa ni upande huko mbele. Sasa mwanaume anasongesha namna hiyo. Wakati wa Japani pia wanahitaji kujua au gorillas wako wapi. Akamwambia tulia, tulia.
Sasa hapa inabidi waweze kufuata upande wa kulia. Majeshi yanakatiza upande wa kulia. Sasa mheshimiwa tunafanya nini? Akaomba sikiliza. Hapa inabidi tuweze kuangalia wewe nenda katoa taarifa upande wa pili. Watafute njia ya pili. Unaona? Manake wakiwafuata hivi hivi wanaweza kukutana nao Afrika leta balaa. Manake wa Japani pia sio wa kawaida, ni shida. Sasa mzee mkubwa sniper huyu, hebu anaanza nashuka kwa matamba ya kufa mtu. Sasa wanasonga mbele mbele baba. Hiyo hapo. Hao ni tofauti na wale ambao walikuwa wametangulia mwanzo na magari ambao walikuwa wamebeba mzigo. Sasa huyu ndo captain wa msafara mzito huu. Fanya haraka tuondoe mizigo hapa ili tuipeleke kwenye usalama. Sasa imekuwa target hiyo mzee mkubwa. Hebu maskini ambao walikuwa wamekuwa target ni kamanda huu. Ujamaa wanamuita kamanda huu. Amekuwa target ya kwenye moyo asi. Huwezi kuamini mambo. Sasa inavutwa namna hiyo. Sasa mfanyakazi mmoja ambaye alikuwa yuko hapa sasa akaona kioo kinamulika. Akagundua hapa target inaenda kwa kamanda huu. Mwanaume akasogea namna hiyo. Alipigwa mgongo maskini kwa ajili ya kiongozi wake asi. Tumevamiwa! Kuna mashambulizi. Sasa. Nimshambulie mpige ya kufa mtu. Amefunga mdomo. Napiga kilele ya nini hapa? Jamaa ameenda si akapigwa risasi ya kichwa. Sasa Japanese huko pande ya pili na wao pia wanazidi kusonga mbele baba. Hebu na sasa ni kwamba hapa wanakuja kuzunguka wanawekwa katikati. Wong Daifong anasema tutafanya nini? Akaambia sikilizeni nyie, mchukueni binti muondoe hapa. Mchukueni Wong Daifong muondoe hapa. Kambi hapana kamanda, nataka kubaki kwa mbele puzi mkuu. Ondoka. Kuzibua. Wong Daifong anataka kuondoka. Muondoeni hapa mtoto wa kike. Sasa binti aondolewe kwenye eneo la vita, sio salama sana kwake, wachukue pamoja na zile toxic gas bomb waondoke nazo. Wakati upo ndo pili zile njemba tatu ambao ni Tangai, Toha pamoja na Pi wanakuja. Hey, mzee mkubwa unaweza kumuita Wolf. Ujamani shida, mimi namkubali ana danki danki kama monkey alafu ana uwezo kufa mtu. Tengeneza ngazi jamangu. Hebu ana ngazi ya kisasa kabisa hiyo mzee. Usipime. Mwanaume sasa anachungulia kwamba kinanuka upande gani. Hey, vipi? Umeona? Anasema nasikia tu milio lakini sioni vizuri. Yaani watu ambao kama vile hawaeleweki fulani hivi. Hatuanze tu ni. Yaani anaona kwa mbali sana. Kwa hiyo kwamba pale wao ambao walikuwa upo wale wawindaji ni mbali kidogo na eneo la tukio. Sasa jamaa kwa mzee anampima. Daifong maskini amshambulia lakini alimkosa. Sasa bado risasi zinarindima mzee. Bado risasi zinalia mzee mkubwa. Captain Hu. Kamanda Hu. Akiongoza jazi kama kawaida mzee. Bado risasi zinazidi kulia mzee mkubwa. Hebu mambo alikopo nipata shika nguo kuchanika mzee. Mambo si mchezo. Yep. Anasema ni kukimbia hapa. Sasa silaha za mwanzo zimeisha. Wakachomua panga, hapa ni kukimbia tu, ina kwamba wanasafisha upande mmoja kwa sababu wamezungukwa wameko kati. Wanasafisha upande mmoja kwa ajili ya kupata njia ya kupita. Sasa inapigwa panga namna hiyo baba. Hey bwana. Aha, majeshi ya Kichina ni shida. Heya heya. Ilikuwa ni vumbi tu. Haya sasa.
Haya sasa. Watu wanachinjwa mpaka za kwenye makwapa. Sasa sniper alikopo amekata sehemu anampima kiongozi amshambulie. Sasa kile anapopima anakosa target. Anambia twendeni. Move. Zinapigwa risasi namna hiyo mzee. Haya sasa ombea tuondoke. Tuondoke kiongozi wanakuja. Sasa taarifa imekuja kwamba jeshi limeongozeka. Hey, tukimbieni, tukimbieni. Hey.